Asante sana Governor, Askofu Charles Silitwa na viongozi wote wa kanisa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto, magavana ambao wako hapa na viongozi ambao wametambulika wakiwa hapa na wale ambao pia wako katika kanisa siku ya leo, nyote nasema hamjambo. Mirembe. Mirembe jirivugana. Mirembe janyasae. Mirembe ja President William Ruto. Asante sana. Mimi sitaongea kwa muda mrefu kwa sababu nataka tupeane nafasi ya kutosha kwa rais wetu ili azumuze nasi. Lakini nitagusia tu mawili matatu alafu nimwalike. La kwanza, Bishop, mimi nakulenga. Nitakuja kwako. Umejitetea? Nataka tu niseme hivi. Wakati kiongozi wetu Shinali amezungumza hapa, amesema kwamba president ana shida. Ni ukweli. Lakini kama viongozi, nataka tubadilishe our language. Ni lazima tueleze watu tuna shida. It is not a personal problem to the president. It is a collective problem to the Kenyan people. Hii ni message kubwa sana mukisikiza. Kwa sababu tukisema ni problem yake, basi wakati wanazumuza ushuru, watu wanasema ni ushuru wa Ruto. Akisema tujenge nyumba, wanasema hatutaki muradi wa Ruto wa kujenga nyumba. Wakisema tunataka universal health care,